maodo malaya makoreto magadi na bereka mtianya daro ne kuli kana tutane ka gedura no tui hawo gomeri ne kada bereka gedura no hedia kwa na rankings ranking iti ari jaga mo no harika mti mero gore na mugoaja ne hario hario mti ngoi ni no rivoti ya isaiku he ya World Bank ero igire muna bemo na mwena ba emwe neodo wa maodo maya gweta maodo megi accountability odhiri mwega wa besha shia mwige odhiri mwega wa besha shia mwige accountability ne ate besha isi nina amenye kawarasi ya kete maodo megi good governance na maodo masho mwode auditor general report the auditor general ona yo eka mwiga na baje kamuno actually ona yo mwige itemoni ya bere not to edit wa bihau muheshimu wa governor no mhaka hewe ila marute tenege da maodo maya dogiuma 47 okay number one hatari odo mweke. How did you do it? Utige kukogu hatari odo mweke nyambe gege adwa nyandaro tumagidi yoshino roo nadi mbele ngayazi nambe na kumamenyele na daigua kenge ya kiuga nyandaro wanikuwa kanan tari hithero so no titero so nudu ayo ya nyandaro titero leho ne mugi daulie bishop umwe goku nyandaro kimoni mini ya nyandaro aniki akijira ni kulanga hiyo kakora kia kuita mawira kula kungi okay kia kuita mawira kia mbuna nairo kia luna kukuna maikulayo kakua akara nyandaro kwa nyandaro na mwega mwode maka kwa nyandaro katika wana feva yanga ine kwa toina hizi na tuwa zi nukulika na doi mwete kuwa meadhikari ya mzee mwishimu wa Kibaki yes Uhuru treasury na nukulika na tukiwa dikali ya kifakiki uka economy itali minus 8% by the time the highest performance tuwe tu nile bele ya barren ya post-election barrens utasko ete 7.3% economy growth kuguo mawudu structure dikali na uzoleka dikali na uka nika dikali kiu nike ukele ukele akiritu muna dini wa dini wa dikali kwa mzuri tuwe ku kumanage kana uka nika mshi waku no kwa ina madhena maingi muno no kwa ina ilo nyingi muno no kwa ina popate nyingi muno kana maudu maingi muno hetu ni no kwa wipo lutete no kwa mwono kumanage maudu mashio yes lukini inapele kuhi nito kia kitu etawo sort usuotu kwa sort ni kugane kora ni ki kikoge di inya wituweko inya wituweko wikina shitu shiku dread shiku opportunity shiku kena nge siyasa kana ekonomi kana ni maudu ma technology kana maudu ma environment kana maudu ma sharia okay natukana tuna weakness nyingi muno na tukota structure dikali itu yes na kengira kugana thini ndigatire andu ndio kenya nyanyirire kuingata susanzira mari ku okay ajumera ku mari gaje to susan tio mari gaje leadership ni yakora mu itongoria ili audi wa nambere kana origi wa account yes nyando ona chivo sazira meku no anda kulile mari ku edo kwa ligagio na uneo membele. Yes. Uo ni kumotivate ya do. Udoreka structure jega. Udoreka system jega. Udoreka mdhiye nambele jega ya county. Na kula ni ki munga atawika. Yes. Ya county hili atawuzi nambele netonge. Okay. Na tukua tuwa kutu na teamwork. Na unit of purpose. Okay. Na ukua takua execute. Mwada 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 wika mwada wika cabinet. Na msupport zone assembly. Okay. Assembly ya county. Okay. Kugwa mwada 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 macho mmoja makuu mara complicated no kio dikali na kuelewa dikali zote kabo katika okay. Dikali kana no kwa na wena kido kila hana kana dikali noti dikali kuhu hivi tu tiare kwa na dikali tu netu kasto okay. Kuna mmoja mara accountability utishigeta mnye kaya mtu no ya viku ya uzeru wate ya shoki ya ke tika kuhuzera ya shoki ya ke kiu niko kifata munu kula kwa hivyo results based management okay. Niki shigirare ya zi. Akuni tuwa ya na basa ya miru nika ndaimu na hitha tu. Yes. Kana tuwa ya na biru nimu ya dawa shia dhivitari. Niki waji kwa rona. Na wani ila kinyi nambu ikika niku hitha yu. ECD nilako kana tijake. Basa ni ila kinyi la shia na. Shinisho nilo na besha isho. Besha nishi kitu dhinu wa budget isha shukuru. Na asha inu maha helizi yu. Weta watu mwira shaki ya bitha za tu. Ume kuru kuna inu wira shaki. Ya bidha tumuru tamashio nimeda kuroro okay na nikiru hizi wana mbele tukua tiru tuwe perfect yes wana unawa kwa tuwe kidu hii 60% tu ya kenya na nende nende tunende tuwe meri kumine tano yes ugu adhikali utuwe tuwe na meri makumo na meri mtada tu tolu tuwa kia beye siyasa ingeto shokali zula no yes budget ingi kara budget shima januari unu ugu netu na mnekidu mwari na hii makumo na meri itatuka neno okay mwari mashio toko tetewe kathini wa account utuwe
and then to implement budget into your Kenya. Mm. You know, go to Naharakati, who drive Besha. No, go to Besha to Iradik. Mm. I got shocked a kid, put him on Yes. I come to you, there. Mm. No, they call the authority, you rather. Besha called it, you rather. Mm. She's going to share shock, no yoka. I shake my mama, you shouldn't wake up. Mm. Mwaka, we tell Mwaka, what come at July. We take it to me, came to my, and I took all the equipment. Anas kula wengine ngi nyimbo ndomba gema ifnis. Mhm. Majima technology mambira yes, tu kutugia. Yes. Mm. No kake kwa tano kuona te besha yima ya zi yagura kina. Na kile kuni kia wewe. Hapo ni fara yone ya zodeko. Mhm. Ngoje ndo kwa yimbo ndomba shiyo. Na kuru tawira na anjiku. Yes. Hapo ni fara lako. World committee na shuika approve. Iko ya contract washin na utawira mwega. Mhm. Kana ndo utawira mwega na yeka. Okay. Alivo kana atie kule huo. Okay. Hauna ulitrolete kuma July. Mm. Atu utire project ile leho. Wajikato yeye tapojeti yao. Okay. Nijaga. Nani aliguzi yao BQ? Mm. Proiga nani walishigana? Shigo ito shiara. Shigo ito. Kana shiara muda kwa kana shiara. Yes. Ndio dawa ungo dawa na hiro shiriki mireo ni magana matan. Shiki bana yule tu magana matanda tu. Yes. Ile nani shoto le tuaji ya factory ya wadu na shiyo. Tunajuta kampuni tu yeye tamiro ni magana mele ni mwa budget. Na president ni atuete. Besha shigana ona. Shigo ni ukinywa kui bidio ni mo. Ntu tuaji yako ntu advertise. Ada mekwa jeru waka, mm. Factory wa rizini wa county, tunadona ziyake maa tuwa kila cool storage ya kuma Germany, mm. Alika ito nale cool storage idhano, mm. Mbawa adu. Na ukulika na mazo maa adu ni mara ituki yoko guo. Denoshi waka tanyoka pila sumu naa kata jinga, makunia mara manene, mm. Odumashu ni maadhi, okay. Katilete kuku. Mm. Nenga zona we president itunudu wa kota. What is good for the first, after meketa no, mm. Na turo bete muna tanyandaru wa county, ni roo bete muna na president, warushi, Wazo wa 50 kilogram. Yes. I took it. Okay. Na kuna kurando ikimu na maa, mata eda wazo shuwe tuke. Mm. No, to the county zi kumuneza tunatua shamania. Mm. To enforce it wode. Tuta maka untema shiyo. Mm. Kila 50 kilograms. Na utuwa joro abali ya deshano wode ya wadu. Mm. Tugu dakle kia hudi horo hili ya. Na kuhu hili ya li tutu the. Tuta kia konezi vitali ya JM. Mm. Na study miwa karawu ya ukarawu na engineer. Iki hota wikama udama shiyo berea. Mekeno, itika lete meketa tuina. Mm. Unoto hata ukotu diete. Okay. Ite nambe. Alright. Kusia rito waka maudumasyo nige edo ture indito zmea mwekite. No, tareka Tokyo hea shiriki miru ni magana matano. Kwa tukaka World Bank ni hea hende shiriki miru ni magana matano. Yes. Sia kutu wadeka katao ni akarao. Yes. No, kiulia kiria gwele togori. Ni ate kwa tire na municipal board. Ya hudere wa besha isi. No, nye leo tutari. Municipal board, chata nende rapu viro. Nende assembly. Na netura hea nile malito maa. Municipal municipality ya karau. Nitoata kuzi nambele, manijori dine niyapo intito wa municipal board, na maritore minister na PS. Na board ya kumeshua town yo, town ya karo niyate ya utuwe kakishaki. Kana kiwa ukule atuwe kaa campaign, hiyo ile dafai, hiyo ile doro, yu nonye do kwele ukiwa kakao, kutuwe kinya disembe no, yuwete kiawe karao. Na nitoa hii nkula mauduma mako gilia, proti shiako. Ndo wa double location. Kwa hivyo wakani ule wane kwenye ndomo di uko heru wako. Ndo wale wakani mwingiati. Meketa na uti wako. Todo both ni share freeze yu. Ndo wa double locations. So we want to make a decision. Either way. Kwenye kwa mekula kara kwenye uke na. No tabi yako. Yina mbele. Akumi uratu wakubu watu yane poti kurukungi. Asho ma heto double mentelele. No nye kwa tu yuna 1.5 million kwa meketa datu. Shia uzodeka. Tawani ya karawu na engineer na. Atomia mairoinya. Na alama nda kia kifata nega za boroshio. Tulejuka tu magiri ya kubamu. Neo maraka, ti county, neo maraka kana beshe ilahu zero. Beshe old bank duke za kamesho. Uguo tula ilu tuna bemwe. Kuhuza beshe mwingi. Ona shi old bank. Duke hata uza kana beshe teishu. Tuke za kanashio. Duke hata uzi nambele. Kuhu. Nyele kwa shiwa duwa kalawu. Tawni yone kuzodeko. Mende kana mati yadashe maa tida maki gamba kuu. Tawni yono maki yadodeko yone kene sete ya adwa nyandarwa. Okay. Tutiyo tuka adwa gisho no kugea doro na ke nado ito abiwa biyashara wikala. Actually, o mudanya wa ila kuraina matata masio ma ahulia biyashara. Yes. Mana lagia uhoro wa mao duma orogoti wa tata taka kure kala. Yes. Yes. Kwa masio mwode wana market mtu waka market yege ya miru mtati. Mm-hmm. Tawni yyo. Shuroni wako shiro igi. Wanapona ipos buinengero youth, maana ni shirisho na yeye, the no shua,
Mheshimiwa, mohoro ni maitu maira ni mbunge wa Karau, mheshimiwa Kiara uroigaga, yes, muramukira ciringi milioni igana rimwe, yes, o mwaka cia World Bank. No uroigaga, uria irahuthirwo itirahuthirwo na maundu mangiguna mwingi. Yes. Akimenya ati itirahuthirwo na mwingi, na ndagikoragwo thiini wa planning. Tondu ni project no make approve on World Bank. Utana ya kumi implement, makumi ikarethi, moni project igwikwo, ikaregiki. Ugithi muthe Karau, ni wita kablo. Muthe ni kere kablo na mbishi yetuwa hiru nyinyi. Yes. Washi ya World Bank. Ugithi muthe ni unuko na town yana mbeiri ya guthera. Nambi ya guthera, parkings ni dhoreke. Lami ni adhu liko town niyo. Mwadu magi mainge, madhi na vya guweko zini wa town market ni igu wako. Zini wa town niyo, shio ni guthodeku, swarage, tuna hava billion kuma national government ni guthodeku. Na yuthi itu nimekuwa na mawira. Na kontrakta wazi na mwaka, nyandaro madeke youth, yes. Nyandaro kuta. Waira mashu. Isho no siyasa ila shia, niki ila yako nani idea hoti yagweka. Na yuishi yote siyasa shia wazi nambere. Okay. Toro, omudu ya fiva yake. Omudu ya fiva yake dhini watu ulo. Wenu wa higo kutu kama eme. Maximize potential ya wena shio hatu unengai. Lea wali kwa makalika naga. Lea mudhulu ya wakana mwanake ulea rekule, mwanu madhi ya wega. Okay. No, ugidi nambira tuwera kuna kuluta do dhuruwari. Kama shati. That one year. Ndugi kwa hawe, doye no kulu do tete burishi ya kitama. Yes. Wagane do kumachua rao. Okay. Nakuli ya la ino na history jeru. Gawa nao ni mweru. Tini niti ni wa, nide gawa na wakere tini wa mbere. Yes. Ni wa kere. Kaunti itu ni ambe iwo kana mbe mwe. Kaunti itu ni sheje ti bari yeshi ya tulaku. Tuti wa shieda ku. Na assembly itu ni eleda maidero meku. Sako ni speaker maenda over city yao nao ekoega. Uwono wadu madhia nambere. Okay. Utaithani ya wana wiki na assembly kamera hatho. Wana wiki na zino executive hatho dekai. Uti mulaika. Okay. Nokia kifa tenu kwa rati beshia mwingi. Uti kido yeko raka na yeko zero. Okay. Na jire ya tali reide. Alright. Reke tutidie na thank you niudu alutwa rekena SMS na bai 220014. Thank you so much. Alutwa reke mesi nito kwa tukiulia kiulia kiwena kio. Nono kuririka ni ya Karau. Tolia mheshimiwa kwa bidii yake. Yes. Yes, university program is ya university leo ya captain. No main university, main campus hiyo wako mbodo shukwa hende with the 50 acres. Ya county ya hende. Yes. Atayito already in the University of Nairobi. Na ru lobby ya leko ru ne tuna mheshimiwa kimunya na tongoli tu ne ni kuna budget ni ne kwa kubesha. Cheo support university ya Nyandarua. Okay. Na kulika na university one ya yani tuna mzee Kibaki. Yes. Yes. The public service. Yes. Sinya chata. Na ikihuro ni siasa. Ikihuro ni siasa na kilema kwa kika. Ru tu kinyita na hizo ze na ru president wito atu ekro ipati ya riga seya kihaya Nyandarua. Apart from waru na hivya na utuotake mwadumashi wana farashitu na dhitima. Mwaduma muna madhe nidhi ya county itu, wana university. Tino nao county ya thini wa Mount Kenya region, kana Central Kenya region, ya dechi ya manoyo, ya university. Okay. Kuhu, angi watu utahidhia, metukele besha, ya bililio. No hivyo ta county na university wa nabu, nitoa kwa short courses hali ya joroko. Okay. Ya mwune tuwe kaga graduation ya
short courses. Mm. Like the campus here, Corona, when I come, in K50, they are going to agricultural campus. Mm. Not many university. They are going to get to have a captain. Okay. Maybe later on to get a campus, ATC, ATC, Japan. Okay. She has to go to the world. In terms of the geographical size. Mm. Yeah. Okay. No igwire mwerekera wa president mothe wa madaraka ate drikari nene odoma natika si account ne vati okoro ikireha pending bills madire marea matoire na marea makoreto meku yakoro gutire na audit credits kana gutire na ushuke na gutire na sio ya shigi madire tamashio girona derona pending bills na no twereka nego then wa account ya kumheshimu ni 906 million Yes. Pending business she could ne less than 700 million. Okay. Less than 700 million. Na ugri kana nyinde governor wa Kericho. Tokorie pending bills. It's an ethical kugati ne good habit issue. And to kill the internal audit ito. Mm. And to cover projects or tally, non itukish hell besha. Mm. Do you can besha tissue no you have no ileke? Kidu it take to no mabuche mazo deke isho nashi modu utagata kuetukia na damili ya kudeke wetekile weke modu mashio no ilia shio the ila toni yao dito ne adita jenu okay. Ilia shio the kuetukio tukule haimu before June ya dine naishi ingi tukale ha July ilia adita yukula hitukia tini tuashekiri shio the tushekiri tadini wa budget hitu just in case ekolo kweli uwe kedu kikikuwa kilika na ili tukule mwana shari gana ili okay. Anu mwana ya utilewe ila ili wadhi wake na wali yuko na kuri ni akide na utie documents na mwodoshi ni mwanyandarwa kana mwokenya okay. Na dogidi watu nyadu idoshi yao I think tuwa yuko address the bigger picture ya kuwana ni ya ule toto kutie governance ya wetekidia mwodo tamapebzi biyuzuma kwa mahano guo mana vini wa furu yutu nuko nani hei hado financial management system ya collapsile ati no hote kuheana maela maingi ugu utenabesha vini wa budget tuwa yuko kuheana contracts kulingana budget ya kule. Okay. Egan. True. Yes. Not ogera mundu thi ugurere do you know? Mm. And then abashi you then no budget. Mm. Uthi wake fare no. Uthi we accumulate kama ndu macio. Yes. Then ukwa gedo na abashi akore adu acio. Mm. Ultimately what will happen ego tura yandi na governors ya send to Kenya region. Uthi no mwaka tu gitire private sector. Tru mundu adu ame collapse. Mm. Ne private sector institutions ya iragiri ya gukira then wa central. Okay. Kana then wa kula ku ngiona governors ya ngi Tuko Kenya ni mwe. Mm. Tuwega kuhudu kiria dhubi nishara shiawe. Ukiwa mudu nienda hidu hidu shiake. Mudu nerutu lewela. Dagota kuleka. Uwe governor na hendu. Ugezi kule hama. Ukwa nyingine EZC. Ule hile hidu itali kuhuna mwaka muko murari. Na duwa shio. Yes. Uwe nikidu ikuni likuwa na jale na muno. Ona tuwale ikia kule habesha ishio. Ule discipline kuhu ya dhini wa management ya habesha shia mwingi. Ati mduge mudu wela. Utena besha. Mudu shaka kula waga tigo. Akihara. Kena idu shaka kia diyo. Oh yes. Uro wanegi wadu marai. Itakana mayo waga nudua. Kuhara. Mudu wale na idu. Akidia kiluta mwela. Dare hu. Mudu shaka ni dhili gata hu. Ako nendua nyinyi. Mudu wale la hiyo kuyo keria. Makinyani nilu. Na usi wosanzi magena. Magena adha. Na matomidhi wate. Kwa usi wosanzi tukuluwa uka kuhudhodeka besha. At the expense ya. Small business people. Yes. Yes. Kushia na kuni do mudu mashi makoma makikiro hinya muno so waina ileta na shuka si kuli hori it may be there are June 30th okay we share the new supplementary budget na kuli ige still leko auditing na auditor general tisho to kole ile tisho kwa ne pedi bills ya ya dikali yake ya leo tisho no mwaka to make sure ni kidu itakashoka kujokelela okay wonderful niki try gusha niyo ya kuna mheshimiwa Kioni uhoro wegi reshao karagoine project eno ne project todukatu kane project gushiria uvyo mwaka tuwe kate ne project ya county yes eno nigewa shoka kwa tuwe kate project ya county ne project ya adrikali nene gushia ona te kila kine ne kujo kila kine ne mekuyo nendadi yu horoshu zini wa mbadra kate kivuti wajiku wa national government kana wajiku wa govern kana wajiku wa uhuru wajiku wote ni adhikari ni mwa tuwe 48 governments shi akaunti 47 ni mwa ya the national government no mwingi ni umwe wajiku ni umwe na kuduiga kana leo maene effort ya governor kana ni mweshimua kioni ya the mae kana mweshimua MP uge agere mae onako ni devolved agere mae mashuare dhini wa county kutiki ono kwa kwena bada okay project hiyo tarubi ili national government itaidhia mwradi ushu ofisi yako ya governor yes tuthizo kiona minister akitikira utohe muradi wa mai president ni awe ya mai mashio tuhe dhini wa
wa kaunti yetu na makiheano besha. Okay. So na mai no kunyuo mai make with itokunyuo. Mm. Ukana nini da gare kan maka ho no. Mm. Diwe sio ne ko eguno ko issue. Yes. Kanona kedu githi jothe thitima to ngire na rata thini wa. Mm. Wa thirikari nene. Yes. Mate ke gutukoyana thitima thini wa kaunti. Mm. Does it matter really? Ati no are kana moshi mu angithi are kedu devolved. Fatane moige ogoneke. Kana moige ogoneke. No, not the project here, can never go. I don't want to agree with it. It's a joint program. To Nabeshi Toho, to do a connect, we need responsibility to work a matangi, the work up pipes, the wicker pipes. You should know we know the car in the Namadri Kalia. All go to a factory. The car in to have Beshish, Miriam Magan American Matter to Kamana, then to get the Magana, Matada too. Project you need to Nadri Kali. The account in the national is a joint program. One in a joint program. Then there were transformers. She will kill her do the Timo Corta Clotter, Quagia, Transformata, Quam, Madame, she will did. She will be a boy, Korea boy, whom the Gunnet transformer him to Kurata, same to name CZ to go to a Clotter, Kuna Kadi, Quota Qua with your switch. Kwa tumi matora amaina moiki na hudia switch akautia kanyitira kukuwekera ditima za kwa na kwa mwili tu huyo nikiota inoka kwa nali inoka gari nali inoka na netrekera 20 million huyo itamrika no 20 million huyo kwa hori gele shia kama smart okay ino kukuwote na bara zini wa zini wa zini wa kata ito na mwashibu wa kioni kile gina kumera mwona project kani function ya county na inoona mwge mwona atawake Mirehe, hindi na dhena. Okay. Onaenda juke jikeririshi accounting, sina shida. Ona mazukuru, tegu mwaga ndaka mazukuru. Maana, nushi piwira accounting. Okay. Mashukuru mahe, kamarone kwa, MP gada ya nabesha. Hindi kia uthi yukusta, kusupport. Tulisha nishu, tishia national government. Okay. Na tishia county, nishia ituidhu, nishia Kenya. Nishituidhu wade. Okay. Yoneo, gusha mentality area. Hama giru, ne guko menayo. Okay. Na wera tu, na wera mwingimono, nitakona nina wera mwingimono. Digio na tifata uthi kukuya na tuwela tuwa kumuta mundo uriongi. Tonorande naguo ni mwiki muno. Noingi ona opportunity. Gore mudu tuwaluta wela na kethina na national government. Ajede na damu yigiri haige kuhe. Digi mwere hishio uleke tuwale MP. Waboshi ya hithi korea hithi. Okay. Mwadumashi mange tura hithi zaidi. Alright. Tuli horo wa mae kajwiri. Hea dumaroi gaguri likanie kureo na gathina kamae. Na mbuwa hoyo no ya lutara. Mini damu ya lutara. Na wastiwi yako tulaka na tulaka hile besha kwe national government again. Na hithi tulaka na minister na PS wake matu hea. Ya kuwe 50 million, 60 million shillings. Ya kuwaka lutara. Lutara damu. Na nilali habilitato, escort ya hau. Tuwada atwikali settled. We mataki meku. Tumatada tu. Tuwanda kuneka no mazode kukana tuwa kamangi. Unini kwa kama tangi na mazoreke dam. Yes. Uo nekeona to what minor devote function. Mm. Minor devote function. Kugwo. Dugata kuwe nonea national. Kana nonea title ni mwanyita nila. Okay. Turukatiba na onehea nete provision ya inter. Cooperation na collaboration ya adhikari. Na adhikari. Yes. Adhikari nyini. Yes. Mwishimi wa nwari na pledge ya uhoro wa kweja adofoli. Kweja bohos. Yes. Na wegete ago krobeta ni ukoro kweja boho. Bitini na miaka ya tano, diwete mwaka wa kwa. Kwa kwa aduma wa mani kwa story. Kwa wana tukinye ti miaka hili, mwatu zuhuru. Oledi netuwe jetebua kwa makili ya ma 50. Kwa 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 kwa. Oledi, makili ya ma 50.